Kami itene ni Goratan MP Scoban County za chater chere gondochin MP ne baki kuyo kimani ichungwa ag MP ne batin red Julius Mele en kwe de bagondo iga nage ne gamagulo mamitin koma no tit ina lagin kondo igo taban gea agom dabola tit no tene baburo dion dit kabaten nyolo go tu yage agoba isi chimi gap ime tene gigo toy president William Ruto Senegali tene bagibagenge noten go broad based government. Kuna watu wanalia, wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 December, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7? Yeah. Ya Chepsaita Marathon. Yeah. Kwa hivyo ni waulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group. Wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumenyumbuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open. Hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open. Hakuna mtu atatolewa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja. WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa.